Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series. Na kama tulivyokueleza tuko naye bila shaka kwenye Survivor Series asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tuko naye Sylvia Nafula. Sylvia, good morning na karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Uko salama? Good to see you, Sylvia. Na nafikiri tutaanza hapo tu. Labda ujitambulishe tu, ulizaliwa wapi, umelelewa wapi na unajihusisha na nini, Sylvia? Kwa majina ni Sylvia Nafula, mzaliwa wa Dandora, nimelelewa hiyo Dandora. Nikaolewa hiyo Dandora, nikazalia hiyo Dandora na nikaachwa tu hiyo Dandora. Bonga moja la intro. Hiyo nasema maisha yamekuwa tu ni Dandora. Umezaliwa hapo, ukaolewa hapo na bado kaachwa hapo hapo. Akapata mtoto hapo hapo na akaachwa hapo hapo. Alright. So ulizaliwa Dandora. Yeah. Ukazaa Dandora. Ukaachwa hapo hapo Dandora. Tunataka kusikia hiyo story, Sylvia. Okay, venye nilimarika nikapatana na mse. Okay, nilikuwa na life hard kidogo hapo kwa parentalhood kiasi. But nikakuja, ikafika time nikaona badala kukaa na mzazi, juu nilikuwa nimelelewa na single mom. So kapata nilikuwa na hard life kidogo, nikakujitoa at least niweze kuona kama naweza pata ile upendo mtu anaweza pata kwa mse mwingine kando. So okay. So hiyo ni story ya Sylvia Nafula. Wacha asongelee hii nyingine. Itakuwa tumpate vizuri kidogo pale. Sylvia Nafula pale sema all in Dandora. All in Dandora. Whatever happened in Dandora stays. This about the story ambayo tunataka kusikia hapa. Sylvia. So after that ndo niliamua at least ni get married. Ndio nione kama life inaweza change, at least nikuwe na kwangu. Alright. But the person niliolewa na yeye ndiye alikuwa worse zaidi. Okay. Hata nikairi kukaa hivyo. But sasa venye nilimarika nikakaa, ikakuwa ni msee hana job, hana nini. But alikuwa na hustle ile kiasi mimi nikimpata. But since nilianza kukaa na yeye akachange, akakuwa endi wera juu na mimi mtu nashukanaga. Nilikuwa nashukananga at least napata Kenya napata. So ukapata akakuwa ni kama amekuwa mvivu juu amepata msee ana hustle. So katika hiyo hali mimi nilikuwa ni ile kushuka ya kubahatisha kwa mtaa tu ile customer na kama na batisha na ile customer moja juu kuna wase walikuwa wanatambuanga penye mudu wera yangu. So tumekaa hivyo, mjamaa ukimwambia chipi na hezi, unasikia tu msee anakuambia ai God atajanipigania, ndakushughulikia, rada tu itakuwa tu safi siku moja. Ai mimi kafika mahali kila siku ni hiyo, na akitoka wewe unachamsea amedozi, ukienda kuhustle ataamka magedha zake za saa 7 saa 5 hivyo, na akitoka akienda msee atarudi kwa hao hata saa 9 usiku, masaa 8, yani zile masaa mbaya. Zile masaa najua hakuna kitu naweza muitisha. So akikaa mjamaa ametei bado ako jaba, unashindwa ana kazi. Na ana kazi, yake kuja kwako yeye ananga kazi. Na hizi staff si ushikana nini na ana do, unaona na ana wera. Ndio. Ai kafika time mimi nikamsho wewe sasa kwani daily mimi nikikuitisha ngado za food wewe unanichapia gatu nanga do au nani, kwani hizi vitu unashikaga ushikana nini juu uko na tools, uko na kila kitu na bado umetei hizi vitu ushikana nini? Alikuwa ananichapia gayo ushikiwa gatu na maarifu mpaka siku nyingine namuza kwani haya maarifu zako ni mashoga juu unashindanga umeshikiwa na mabuda nini? Mabeste zako anakushikianga nini mwaka moja miaka 2 wewe kwani hakuna siku pia utajatolea msifo? Kwani Sylvia nikuulize kabla uenda na ujamaa alipokuwa anakutongoza, kwani alikuwa akupeleki out akuspoil nini mpaka ukaingia box yake? Unajua ile ufala uto ya mademu wadogo tunadanganyangwa na vitu kidogo. Ulikuwa old. think nilikuwa kitu around 20 hivyo. Hawakudanganya na vitu sasa unajua tu rada tu ni vitu ndogo ndogo msio kudanganya nayo. Wewe unaona nikao msio yako sawa. Alafu tena ni ile unaona background kama umekaa vibaya, mzaki kudanganya na kitu kidogo, wewe unaona uko sawa. Unaona at least huyu atatoboka. Mkienda kukaa na yeye mta survive hii maisha na mtajijenga. Ndio. So nilikuwa najua yakileta kidogo na mimi nileta kidogo, tutafanya kitu kubwa. Alafu unaona bado nilikuwa nimepatiaga watu
watoi wawili home. Sasa unaona niko na ile bado majukumu yangu ya home ya watoi wetu. Unajua nimekuwa mzigo kwa mother. So ulikuwa na watoi wengine wawili na jamaa mwingine. Okay. Sasa ile nilipatiaga home watoi madem. Sasa ukakuwa lazima utafute pia wewe kwako uache kwa burden kwa mother. Juu nilikuwa naona nikaa sometimes tunakosananga na madhangu juu ya venye nimemuongezea mzigo, unaona. So ikakuwa tu hivyo, tumesonga hivyo. Mimi nikaona mwaka wa kwanza, wa pili, time nyingine tunatingiwa keja. Mimi narudi home, pia yeye anarudi home kwao. Unaona? Mkifungiwa nyumba. Yeye anarudi nyumbani. Yeye anaenda kwa madhake, pia mimi nakuwa naenda kwa madhangu. Sasa mse ile siku mimi nda hustle juu unaona tena nikirudi home, life kwa mama bado ni hard, unaona. Ile madha kukuleta juu. Sasa inakuwa wacha nitafute mimi nikae na watoto nipate peace. Mimi nachukua tena na hustle mabeste zangu, unapata wananichipia wananirushia kitu. Naenda nachukua hao. Nikishachukua tu hivi hao nimeanza. Hata sijui nani alikuwa anampelekanga na rada. Sisi tulikuwa tunasikianga tu siku mpaka kwenye tumehamia msee ashafika. So akanishisha maisha ya kunifuatilia kila wakati. Yani mimi hakuna kitu naweza fanya kaa jarada steps zangu venye kumeenda. So ilifika time mimi nikamshow man mimi penye tumefikishana mimi nataka wewe niondokee tu. Juu keja silikuwa bado ni yangu. Wewe unalipa rent, unashughulikia ndio. Mimi ndo nashughulikia food. Nikimutisha doa alikuwa pesa mingi atanipea 10 bob. Lakini Sylvia kwa serious 10 bob unafanyia nini? Alikuwa ananipeaga. Ufanye nini? Sijui. So kuna time nilikuwa namuulizanga hii ashu unanijenga. Ndio. Hawa tu inafaa kugawanisha jeido. Sasa zingine unamuitisha unapata anakuambiaje hebu hiyo kwa hiyo 10 bob nijenge kubule. Napelekea madhangu. Namuuliza 5 bob. 5 bob. Sasa Sylvia drugs. Okay, mi drugs nilikuwa namuona nazo nizo jaba. Mimi sikukuwa na kutei. Na hiyo pesa ambayo alikuwa anakuachia, ulikuwa unashughulikia wale watoto wako na yule jamaa wa kwanza ama mlikuwa na watoto? Nilikuwa na watoi wangu pia hapo kwa zimio watoi wangu unajua sasa. Watoi wako na yeye ama na yule jamaa mwingine? Wote. Mlikuwa na watoto na huyo jamaa. Okay. Nilikuwa na watoto wake wenye sasa niko na watoi wake wawili na niko na watoi wangu. Ambao ni wangapi? Wawili bado. Kwa hivyo na watoto 4 hao. Okay. So unajua hata kitu ilikuwa inanipush sana ku hustle ni juu ya watoi wangu. Unaona? Koza wangu hata teseka juu ya mtu ya msi, unaona? So tukasukumana hivyo nikaona mali tumefikishana sasa ni either way mmoja aondoke. Ukimwonyesha wewe utoke anakutrace mpaka hiyo home kwenyu. Na akikutrace home ujue amekaa saa 9 usiku, ulienda kwa mother mapema umuondoke. Anakam hiyo magedhandi atakam kwa mother na ujue usipotoka na yeye atadozi tu hapo, afadhali akalie kiti hapo mpaka ngware. Alikuwa abusive, labda alikuwa ukikataa labda kumfungulia mlango vile anakurushia maneno ama anashindia tu hapo kwa mlango, ni mnagging tu, atagonga mlango mpaka asubuhi. Na ujue sasa hiyo neighborhood kelele nini. Kuna time ndio nilikuwa na mwachanga hadi anadozi tu hapo kwa mlango. Lakini ujue anaitwa hataenda. Sasa unaona mtu ashindanga daily mmepigianga wasi kelele kwa ploti na mamilango. It's a very disturbing situation. Exactly. Nataka tuongelea kwamba at what point Sylvia ilifika ukaona kwamba chukua lingine producer Voki. Ukaona kwamba enough is enough. Right, lakini usisahau ndani ya studio zetu tuko naye Sylvia Nafula. What a story. So Sylvia, at what point ilifika ukaona kwamba this enough is enough? Ilifika mahali sasa yote yake akakuwa ame-exaggerate sana. Anakunywa mpaka anakam, unapata msee ananyora kwa hau. Sasa inabidi na uko kwa single room na mko na watu, niko na watu wangu madema hapo. So time nyingine nilikuwa nimeenda kushukana, nilipokaa hivi nikapata nikaingia mimi nikaanza kushughulikia watoi juu bado ni wadogo, walikuwa wadogo. Nikianza kuwashughulikia msee akakam akiwa ametei, ilikuwa around saa 5 usiku inaelekea. Venye aliingia hivi ametei mbaya, kutuangalia tu ile design alikuwa anatuangalia juu tulikuwa na sistangu kwa hau. Nikaa bambiki venye sistangu amekam juu pia sistangu alikuwa wameleta na juu na mzae kidogo. Sasa akakam lale kwangu. Sasa akakuwa habambiki venye amemchekia hapo. Alisimama tu nje ya mlango kwanza akatuangalia akatutoshanisha.
Nikamuliza kwani rada, akaniangalia tu ile design nyingine unaangalia unaona kuna kitu mbaya hapa. Anataka kufanya. Nikashindwa kwani anataka kutugonga ama rada ni gani? Nikamuliza kwani rada yako ni gani? Sasa hiyo ametingika very bad, yani ukimwangalia unaona umsi hata leo hajatumia ile tea anatumianga kawaida. Nikamuliza aje kwani rada yako ni gani wewe? Akanionyesha nini sil. Nikamwambia fanya hivi, mimi justaki maneno, hebu tujenge kenye uko nayo. Akaniambia mimi sina kitu, mimi sina do. Nikamuuliza wewe kila siku unanga do. Kwa hivyo hii sasa tulikuwa tumekaa sasa inaenda 5 years. Nikamwambia miaka 5 tumegonga down the line, wewe unanga kitu, unanga chochote. Na sasa hivi wenye unakaa ile pombe imekulewesha si kidogo. Miaka 5 umekaa na huyu jamaa. Nika 5 years. Na wazazi walikuwa wanamjua? Kwanza madhangu wako anatakanga kumuona. Alikuwa achakwambia tayari huyu ni mtu mbaya. Madha alikuwa anamchukia very bad. Lakini hivyo tu yani. Sasa na mimi juu mimi msee ananisukanga akinionyesha life ita change na mimi naona kai ita change ataja hustle iko tu sawa. Ile venye msee usemanga atabadilika huyu. Sasa mimi nilikaa hapo na hiyo ya atajabadilika akue mtu wa maana. But akwa I change. Ameingia usiku na hasira sasa. Akaingia venye alituona akajam, mimi nikamwonyesha we toka tu rudi tu kwenye umetoka venye huko. Akanionyesha hakuna mali anaenda. Sasa simi venye nilichukua tenje nikijaribu kucall mother, nikaambia madhangu nani amekam, lakini venye amekam si ati ni venye akopoa juu ametubonde hapa design mbaya. Tulikuwa hata na neighbor wangu alikuwa tu amesimama hapo kwa mlango anaangalia venye ile mnarushia na mdomo. Juu pia mimi unajua alikuwa ananifikishanga mahali yenyewe na jam na bonga naanza tu yenyewe na jam. Frustration hizo. Uko frustrated mbaya. Anafika mahali mpaka siwezi nyamaza matusi. Ndio. So venye nilimshow hivyo alinionyeshaje, akakuja akaniangalia. Nikamwambia kwa nini? Venye alisikia nimedungia madhangu hivi, aliingia kwa akaniambiaje, unapigia madha sil? Unapigia madha? Nikamwambia napigia madhangu juu mimi sitaki maneno. Sasa sitaki mtu kwangu enda. Kwanza mimi nipumue alafu utakama. Ndio. Akarudia akanishoaje, mimi sasa ujua kuna mahali popote naenda. Nikamwambia na mimi pia ukuwa uingi naenda, sitaki mtu, sitaki bwana. Akaniambia tu umesema nini? Nikamwambia mimi sitaki bwana. Sasa nikaanza kumnaretia venye ananifanyia yote. Nikamuuliza wewe ukipatiwa hiyo 5 bob wewe utapanga aje? Unajaribu kunionyesha nipe mtoi wako hiyo kobole wakatane mandazi moja ama unanipeanga hiyo 5 bob nifanyie nini? Hiyo 5 bob itabai sapa gani? Ama hiyo 10 bob umenipatia itafanya nini exactly kwa hii nyumba? Akaanza kuniambia, ananiangalia tu, kwanza aliniangalia. Nikamwambia nimekuwa nikikushoa hata basi ukamnachuani, mimi na kamnenye niko nayo ni tunaongezea. Angatunwe mboga hapo. Hata kama ni kitu moja unaweza simamia. Hakuna kitu naweza. Kaniambia nilikwambia mimi ndaomoka mimi na kuanga sonko sijui. Nikamwambia kwani usonko yako unakuanga na do yenyewe sisi hatuoni ama kuna mali pengine upeleka do. Mjamaa akaanza sasa kushikanare venye namwambia hivyo. Sasa ikafika mali unajua alikuwa anafikanga mpaka kaa kunifilisha ati yako na mademo anamkatia, sijui anampea nini. Nikamwambia kama umekatiwa na wase wako na do, hebu ingia box hata unileteange hata mimi do yao at least nisaidie. Unaona? Enda wakikupatia unaniletea. Ndio. Sasa kusikia nikaa hiyo sibai juu nikaa kunifilisha. Akaanza kunionyesha, sasa mimi nimekuambia sitoki, hakuna mali naenda. Nikamwambia na mimi pia sitaki bwana sasa. Because mimi nasikia nimechoka sitaki bwana. Na sasa nilikuwa nimetoka kushukana, nasikia nikiwa nimechoka lazima nishughulikie watu hiyo wamange. Kwa hivyo mnagombana watoto wako hapo wanaangalia? Wako hapo ndani. Sasa watu wangu walikuwa kimuonanga wanakaa tu kando side. Wanaacha tunaletana juu. So aliingia kwa hao wenye sasa nikarudi nikamwambia mimi kutokea leo mimi hata sitaki bwana. Akaniuliza umesema nini? Nikamwambia nimesema sitaki bwana. Nataka kukaa solo. Mimi wacha ningangane nilee watoto kuliko nilee msee mzima. Venye nilimshow hivyo akanionyesha kwa hivyo unaniambia utaki bwana. Nikamwambia si uko serious utaki bwana? Nikamwambia sitaki bwana. Wewe toka uende. Venye unatokanga unaenda kwa madhako, hivyo leo toka uende kwa madhako. Aliingia hiyo kisu tu nilikuwa nimetumia kupika nani kikatakata vitu nilikuwa nakata. Nilikuwa napika ndengu by the way. Alichukua hiyo kisu. Akaniambia umesema mimi by the way hata sikuona venye amechukua, lakini akiniuliza hivyo mimi sikuwa nimerada amechukua juu. Unaona bado nimekasirika bado naendelea kubonga. Aliniuliza umesema, kumbe ameshika kisu kwa mkono. Umesema nini sili? Nikamwambia nimekwambia sitaki bwana.
aliingia, si amesimama hapo kwa hao ndani akisema akiniuliza hivyo. Hivyo ndo dunga nayo. Na nikaa God alikuwa akiingisha tu hivi narudi pale imetoka. Alijiekelea mara 3. Hapo. Na watoto wanaangalia. Watu wako hapo, unajua sasa tuko katika kuzushiana. So hata hakuna mtu anaona nini, hata kutukwa ndio tuna expect atafanya hivyo. But amekuanga na hiyo to threaten, unapata saa zingine anachukua, ukimleta juu anachukua anajikata yeye mwenyewe. Saa zingine mnabonga mnaleta na juu anachukua candle kama inawaka anaekelea mkono anachomeka. So wewe ni kumgonga mkono itoke. Sasa venye alijidunga hivyo, mimi nilisikia msee amedunda chini, damu imeanza kuruka juu, alikuwa ameelewa, so damu iliruka kuruka. Mimi kuangalia msee alijinilivi kwa ukuta, akateremka, akadunda kwa mattress. Juu tulikuwa tumekanga tu mattress chini. Sasa venye alidunda hapo, si watu wangu akaanza kupiga nduru. Wewe mimi pia kuona nikatetemeka, nikashindwa kwani nini imehappen. Sasa ule neighbor wetu alikuwa kwa mlango, akaniambia Silo, si nimekukataza, nikakwambia unyamaze. Nikamwambia kai mama Njama, kama unisaidie tu, kama tu nisaidie, wala kama mimi mnisaidie. Mimi nikaanza kupiga nduru, wanisaidie tumbebe twende. Sasa bahati nikiwa tu hapo, madhangu naye akakuwa nikukama na kama tukamsikia kwa gate. Mimi before madha ingie nilikuwa nishaenda nikaita huyo madha Njama, alinihepa. Venye alimwambia kama, akaniambia mimi nilikukataza, wewe bungangana na mambo yako yakaishia. Mimi nikatoka hapo nikaenda kwa plot next, nikaita chali fulani hawa ku collect garbage. Chali ndio nilimutanga ambia, wewe Gucho buka munisaidie, Bujo amejidunga huko kwa hao. Chali akakam kwa hao, akakuja tukamweka cell, kama yangukia blanketi, tukamweka kwa blanketi, tukambebania. Sasa ikakuwa kuna msee wa kunisaidia kubeba, huo msee ndio tu ananisaidia. Kaniambia wewe inua. Sasa natetemeka, unajua ukijaribu kuinua kama unatetemeka, unashindangwa kuinua. Nikaambia sister yangu, guys utusaidie. Yeye naye asha tetemeka, ametoka na amekimbia huko nje kabisa, ataenda kuitana msaada. Sasa na hata asongi, anatoka akirudi ndani, anatoka akirudi. Alikuwa amepani. Sasa anatoka anarudi ndani. Nikamwambia wewe badala ya kuenda juu kuna mahali unaenda, wewe kama mtu tusaidiane tubebe. Tukambeba, sasa hiyo damu inamwagika. Mnajaribu kumkimbiza hospitali. Okay. Sasa tukifika kwa gate ndio hata tulipatana na madhangu. Madhangu ananiuliza, "Ako wapi Ofala?" Nikamwambia, Mfala ndio huyu hapa amejidunga kisu. Madhangu katika ile hali ya kujama akasema huyu akufe, huyu ameishi kukusumbua sana. Kwa hivyo huyu akufe. Nini unangangana naye hapa? Wachana naye. Nikamwambia madhangu, siwezi muachilia juu kwanza kitu ya kwanza ile kisu amejidunga nani yenye nimekuwa nikitumia. Kwa hivyo bado naweza beba nguri. Madha akanionyesha nini? Achana na hiki mtu sasa madha alikuwa anasemanga amenishikia. Huyu ati amenishikia. Sasa kushika na madawari. Fala ati sionagi. So si tukambeba tukampeleka hosi fulani ya Ojwang hapo home. Wenye tulifika hapo akaekewa first aid, wakamweka nini. Wakatuambia wezani. Sasa wenye alituambia wezani, sasa unajua ukiambiwa hivyo wewe mwenye umepatana na hiyo incident venye msee utetemeka. So tukatoka hapo akanifanyia first aid na akaniambia nimpeleke Samaritan. Bradhangu kakatoka kakaenda kakatafuta taxi tu tukiwa tu hapo. Hata alifanywa first aid kama lala tu hapo nje ya usi. So wakamfunika, alafu yeye akaenda akaitana. Wenye alienda akapata taxi akakamnayo. Sisi nikamchukua tukampeleka Samaritan. Kufika huko madoki wa Samaritan nikakuwa hataki kumhudumia. Juu madam mimi nilikuwa namshukanga na alikuwa ananijua mwenye hiyo hosi. So nikakuwa nampigia. Ule venye aliona naenda kumpigia, ikabidi afanye nini? Akama tuangalilie mgonjwa. Kumwangalia, hakutolewa kwa gari bado. Alikuwa tu bado ndani ya dinga. So venye alikuwa kwa dinga, huyo madam akaniambiaje, "We fanyeni hivi. Umsi hata stoke ndani ya dinga. Within 40 minutes mnafahamu kwa unyato." Juu umsi amebleed sana. Na kwa hali mbaya. Juadre alikuwa anatoa zile voices funny. Kidogo ashanionyesha mtu wako karibu na yeye akam. Mtu wako karibu na yeye mwenyewe unafikiri nilikuwa nilimwangalia hivi nikashtuka. Sasa anashindwa ananipatia msee nimduie nini. Na mimi mwenyewe naogopanga, bado nilikuwa naogopanga damu. Sasa nikaambiwa ni finyili hapo, kwa hiyo kidogo bala amejidunga kisu pale. Ni finya hapo hewa. Damu simwagike. Asi overbleed So ikakuwa nifanye hivyo mpaka tukafika Onyato. Sasa venye tulifika huko sometimes mtu unapatangwa na noma ukiwa tu yani off guard. Juu nilikuwa tu venye tu nilikuwa yani tule tu dress mtu anavanga tu kiwa kwa hao. Na nilishinda huko hata sikuwa naona venye niko tu sawa. So
akafanyiwa nini, akashonwa, akawekwa kwa oxygen, akarudia akashonwa. So kulikuwa na kale kachama nilikuwa natoa at least to buy a bed kwa hao. Hiyo ndo nilirudingi kufanya nini? Kulipa nayo bills za hosi. Juu sasa nilianza kuitisha mabeste zangu waniokolee ndi at least tumtoe juu nilikaanga 3 days hosi. Mabeste zangu ananiambia silo unakuanga fala, ungeachana na huyu msee dedi. Hivi ulikuwa unampenda jamaa? Hiyo time naweza sema nilikuwa nampenda sasa not unless venye mpaka nilikuja nikaona zile vitu kwa alikuwa ananiduia ndio zilifanya nikaanza sasa kumuhit. So Sylvia muliachana officially? Na alisurvive? Alisurvive. So after kusurvive nilikuwa nimemwambia anaenda kwa madhake venye tulikuwa nimemshoa ataenda kwa madhake. So nikitoka hosi nilikuwa namteremsha hivyo kwa mkoro wake. Nikapata madhake pia yuko, kabidi twende tu home. Alika like one month kama ajarudisha memory yake. So alipotumaliza hivi kurudisha memory akakuwa ameniambia hawezi rudi kwa tei tena, ata change. Aliacha wapi? Akarudia tena. Na ndo hapo mkasema history wacha sasa ikae. So sasa unajishughulisha na nini Sylvia? Hivyo tu venye muwasoligi kwa hao customer kikam na mshukia tu hapo kwa hao hivyo. So kama kuna mtu pale nje labda angependa kuku reach out Sylvia, labda kuna an opportunity ya kazi au labda angependa kuku reach out, namba yako ya simu ni gani Sylvia? 0729 644 916 0729 644 916. Utaambiaje labda ule mtu ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo na probably wako katika we'll call it a toxic relationship? Sylvia, utaambiaje? Mipangu naweza ambia msee hakuna cha kuvumilia. Ukiona uko kwa relationship kama hiyo waondokea. Juu huo msee hata i-change hata utake au watu wanakuonyeshanga wata change but wako hapo tu wewe kukufinyilia. So mimi naweza advise mtu asivumilie, akiona kitu imemlemea aondoke. Alright, umesikia hapo kutoka kwa Sylvia. Kama ni kubaya ondoka, maisha yako ni muhimu bwana. Hakuna kitu kama atachange. Kama ni kibaya unaondokea. Nambari tena ya simu Sylvia 0729 644 916. Tunaweza kusoma na Sylvia na kitu kidogo kama kuna mtu angependa kumrushia ka breakfast. Nambari ya Sylvia ndio hiyo, na msimtuongoze by the naona mshaanza kupigia. Naona simu zishaanza kuingia hapo. Mzee chunguli pole. Tumpishe Sama Mani atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3 asubuhi.